Hello, mambo vipi? Sugar bless the tea like yeye mbarikiwa. Na leo nimekutana na moja ya nguli wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini. Naitwa Mansuli, star kutoka Sinza. Mambo vipi? Bana fresh sana dadangu. Uko poa? Alhamdulillah niko fresh. Una represent Sinza. Em tuambie sasa hivi kitu gani ambacho kinakufanya ujivunie kuhusiana na Sinza? Cha kwanza kabisa ni kutoka kwenye ile njia moja ya kupishana magari mawili mpaka kwa double road na mataa kama yote njia nzima kuanzia Shikilango mpaka Bamaga. Okay. Yeah, vitu ambavyo zamani havikuepo. Pia usafiri sasa hivi ni naweza kusema ni karibia masaa 24. Mm-hmm. Zamani mimi nikiwa mdogo Sinza ilikuwa ikifika saa moja tu. Basi yani ikifika saa 3 ndio kabisa magari yamepotea. Yani saa moja anaanza kupungua. Okay. Ikifika saa 3 usiku haujafika kwenu sijui utatafuta usafiri gani, na vilikuwa ni vile vipanya tu, vigari fani viko kama ice lakini sio ice, ni vidogo kidogo kwenye ice, mpaka baadaye akaja machai marage ambao mnakaa mnatizamana huko na huko kama mpo kwenye mgawa. Yeah. Okay. Kitu ambacho ninakipenda kutoka kwako Mansuli ni consistency ya kazi. Umeachia ngoma yako mpya, lakini mwezi pia uliopita uliachia ngoma. Hatuioni hii sana kwa wasanii ambao wa zamani kidogo. Kitu gani kinakuinspire kufanya hivi? Ni huu ulimwengu wa digital platforms. Mm-hmm. Ili kule namba zinaenda, watu wanapitia mara kwa mara, ni lazima unajua sasa hivi kuna ushindani wasanii wengi sana. Mm-hmm. Si kwenye muziki wa kuimba, si kwenye muziki wa kurap. Mm-hmm. Kingine kinachonispa ni hao wadogo zangu ambao sasa hivi wana rap, watu kama kina Country, Young Lunya, siji Money Central Zone nani. Kila ukikaa yenyewe ukiangalia status zao wana nani wako studio tu wanarekodi wanatoa magoma tu mpaka mdengene anambia hey, wadogo zangu mbona kama njia yenu imezidi. Kwa hivyo kuna nini, kuna kitu kinakumbusha na mimi mbona ni kama nimerelax sana. Okay. Unaanza kukatoa ngoma haijakaa na kwambia bro na chuma kingine kipo na vyuma kama vinne viko studio na subi vyuma eh naambia kweli eh kwa hiyo nikuchele na mimi nanifanya eh bana mimi nikisema natoa ile kama kizamani old fashion ile ngoma moja kwa mwaka. Okay. Itakuwa tunachelewa afu watu wanakusahau. Okay. Yeah. Wasanii wengi wa generation yako bado hawaamini katika kuweka ngoma katika digital platforms. Kuna wengine hata album, wao ulitoa album. Yeah. Lakini ilikuwa kwenye digital platform. Yeah. Wengine bado wanaamini katika kuuza hard copy. Unahisi ni sawa ama una kitu gani cha kuambia? Hapo bwana sasa mimi wa sim crush anayeuza physical na sim crush anayeuza kwenye digital. Kila mtu ana njia yake ambayo anaona rahisi. Mtu mfano nitakutolea mfano mtu kama Nash MC. Ana fan base kubwa sana hiyo ya kuuza hiyo physical. Yaani kashazoesha wale watu wake kiasi kwamba akisema tu ana mradi unakuja, tayari washajua kwamba watamcheki na wanampatia wapi na sikufichi na Ash anauza kinoma. Tena inawezekana anauza kuliko watu wengine wanauza kidigital, yani wakina sisi. Kwa hiyo hapo sasa nategemea na wewe umewazoeshaje watu wako. Unajua mteja ni namna hivyo unavyomzoesha. Kama ulimzoesha bana mimi biashara yangu nafunga labda hapa duka saa 2. Ikifika saa 3 afikiria hata kuja anajua tu pale pashafungwa. Kama mzoesha mimi yani hapa muda wote yani huduma ukija unapata. Kwa hiyo the way ulivyozoesha ndio unavyoenda nao hivyo hivyo. Kikubwa ni kupush na kutoa ngoma mara kwa mara, hilo ndio la msingi. Kutoa ngoma mara kwa mara consistency ndio inafanya wale watu wazoee, wajengee mind kwamba ah huyu jamaa hata kama ajui anasema hii lakini muda umepita miezi miwili inawezekana mimi ndio siko up to date. Ngoja ningine nimcheki huyu jamaa kwenye mtandao wake ana kitu gani. Kwa hiyo ngoma yake ushawazoesha kila baada ya muda kidogo unatoa. Kuliko ukiwa utoi kazi muda mrefu mtu anajisahau anajua tu ah labda jamaa mwenyewe atakuwa hajatoa tu kazi. Lakini mtu anasema huu sio kawaida yake, labda mimi ndo sijaelewa kiperuzi kweli, anakuta kuna sehemu zinazomuonesha ngoma anaipataje. Okay. Yeah. Hivi ngoma zako zote wewe zipo kwenye platform zako? Nauliza hivi kwa sababu wasanii wengi zamani hawakupata nafasi ya kuupload kazi zao wenyewe. Unakuta ngoma ipo uploaded na mtu mwingine. Sasa mimi nikawa najiuliza wao wanapataje pesa zao kutokana na hii. Wewe kwako iko vipi? Na hiyo sasa ndio kubwa haswa inatufanyaga tusipate kule mani kwenye mirabaa mingi. Mm. Sababu nakuta hiyo ngoma yako, alafu yule mtu nakuta yuko powerful yeye alianza kabla yako. Mm-hmm. Mfano kama mimi kwenye huu ulimwengu wa digital nisiwe mwongo, sikuanza muda mrefu sana. Nilipotoa ile album wakati nakaribia kutoa album yangu ya Love Life. Mm-hmm. Yenye ngoma 20 ndo niliamba hapo nikasema ah ngoja na inabidi hivi kuwafikia kila mtu physical, kwa mimi binafsi yangu siwezi. Mm-hmm. Ndio nikajiunga na wale Slide Digital, ndio hao ndio ambao wanasambaza ngoma zangu na wao ndo waliniambia bwana leta na ngoma zako za zamani. Kwa hiyo nikaapa na albamu yangu ya kwanza kina kirefu, nikaapa na single ndio kuna some single zina miss ambazo mimi mwenyewe nazitafuta ili ni nataka ngoma zote ni mtu akisema zote ambazo zimewahi kuwa released yani labda zile ambazo ziko studio tu ndio zisiwe of which na kusaidia kwa sababu mimi siwezi kufikia kila mtu. Yeah.
radio pia hawezi kuwa wanapiga ngoma zako tu kila siku, wasanii wako wengi siku wanatoa ngoma. Okay. Lakini kama mtu yeye ni shabiki wako diet fan, anajua kwamba ah mimi bwana ngoma swing nitakusikiza ngoma zake playlist yangu nitajitengenezea mwenyewe mle mle nazipata wapi. Mm. Ambapo pia ile ina cover geographical boundaries, ambapo mtu hata kama yuko sijui nchi gani, yuko wapi, bara gani, muda wote tu yeye anakusikiliza. Hebu niambie mtu mpaka aanze kufungulia sijui online, aanze kutega sikio, pengine muda huo yuko na kazi zake. Lakini free time yake anaingia tu kwenye site yako, anasikiliza na kwa hiyo up to date anaenda sawa na wewe. Okay. Mwisho kabisa ningetamani unisajie list ya tano bora ya wasanii watano wa hip hop ambao unawasikiliza sana sasa hivi. Sasa new generation. Mimi kusikilizaga sasa inakuwa inaendaga na wakati. Mhm. Mnaweza kwa wachache na wasikiliza sana, lakini kuna huyu unaweza kutani na yani safari nyingi kana msikiliza huyu, safari nyingi kana msikiliza huyu. Mm-hmm. Lakini ambaye wani wa muda mwingi sana namsikiliza ni Disaster Vina. Okay. Mimi binafsi yangu napenda sana Art of Storytelling. Mm-hmm. Yule dogo anaelezea vizuri sana hadithi. Mm-hmm. Kuna pima wengi, yani hao wote, kuna Rapture wote, na ukwambia ni kwa sababu sisemi wengine sio wazuri, mm-hmm, nimekwambia mimi napenda simulizi. Ndio maana hata mimi ngoma zangu kizisikiza nyingi hata za mapenzi. Mm-hmm. Hata mpya ambayo nimetoka kuachia hapa sasa hivi Crown. Mm-hmm. Ya fine chick. Yeah. Nelezeni kama kistory fani, nimekutana na binti nini, hivyo ni hivyo. Kwa hiyo leo madogo ni wana vistory vyao fani ambao viko very fun. Yaani ukisikiliza ni kina ucomedian, kina elimu, kina nini. Kwa hiyo kwa kama vile si like unaangalia movie unatengeneza picha mwenyewe tu kwenye kichwa chako. Mm-hmm. Kwa mimi wana enjoy so Disaster Vina so far, namsikiliza sana Pima Wenge, Rapture, sometimes namsikiliza Country Wizzy. Mm-hmm. Money Central Zone, Young Lunya, sababu kila mtu ana kitu chake ambacho mwenzia ana. Mungu mgenza nataka ni inspire flow yake, mungu mgenza nikanapende zo uchaguaji wa biti zake anazotumia, kwa sababu wanasema sanaa hauchoki kujifunza, na kujifunza ujifunzi tu kwa ambao wamekutangulia, ambao hata wewe pia umewatangulia, wana namna yao utendaji wao kazi ambao na wewe pia kuna vitu unapata. Okay. Ukipata nafasi ya kufanya collab na mwanamke sasa hivi utafanya na nani na kwa nini? Mwanamke regardless ana chana. Ni wa kike, yeah. So far mimi nitapenda kufanya na Fina. Okay. Yeah, napenda huyo yani sababu ule uimbaji wake huo upo kama K&B flani, na unajua R&B and hip hop zinavooana. Mm. Yeah, nikifanya kazi na Sarafina na itakuwa bab kubwa. Okay. Yeah. Mwambie kitu kimoja hapa kama anakusikiliza. Sarafina anakutafuta sana mdogo wangu. Yaani naamini ilivoko langu mimi na yako kavoko kako wewe tukichanganya hapo kati kuna kitu fulani kizuri sana kitatokea. Mm. D Fighter, hope you listen to this. Emfanya mambo yasiwe magumu sana. Okay. Shukrani sana for your time. Bwana, shukrani pia kwa Crown Media, nimefurahi kuwa hapa na watu wameza kunisikiliza, na chuweza kuambia tu ngoma zangu ukitaka kuzipata especially mpya ya Fine Chick, ingia kwenye digital platform yako yote pendwa. Kila mtu ana digital platform yake anayopendelea. Mm-hmm. Basi yote ambayo wewe unaipendelea, andika tu search tu pale jina la Mansuri ambayo ni M kubwa, A ndogo, N ndogo, S ndogo, U ndogo, L kubwa afu tena I ndogo. Mansuri ambayo yote imeunganika, haina underscore wala nini. Hapo utakuta makava ya album zote na ngoma zote ambazo nimetoa ikiwepo mpya Fine Chick. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.